Hey, good morning, good morning, good evening. Happy Sunday, mko aje. Sasa jione maneno. Mwenye alisema wa Kikuyu, oh, totiwe koruga, oh, sipi tunapikanga mashakura. Niambie ni wapi unaona mashakura hapa. This is pilau, proudly made by me. And kama uwa pale, and this is how I did it. Kitungu kidogo pale kaanga, chemisha nyama pale kando kidogo tu, kisha changanya, weka pale kwenye kitungu chako. Make sure kitungu pia na spices zako na herbs zote zimechanganyika vizuri. Make sure kitungu imeiva, weka chumvi yako pale, wekelea tu nyanya. Nyanya unaeka juu ya nyama. Make sure zimeiva, zimesikizana, mpaka nyanya ikaisha kabisa. Mchele nilikuwa nimeosha before, sasa ndiyo naongeza hapo. Make sure zimesikizana kabisa, make them bond, zimari kabisa zisikizane. Kisha changanya, hivyo kidogo usiweke maji immediately, mpaka usikie imeanza kutoa ta-ta-ta-ta-ta. Sasa weka maji yako yenye already imechemka. Kumbuka mchele tulikuwa tumeosha before, like 45 minutes before. Funika, sasa naenda sitting room kudance kidogo. Oh, punguza moto pia kidogo pale. Take your time. Moto chini kabisa. Acha tuone tumefikisha wapi. Walelelelele. Harufu peke yake. Majirani, mnasikia ni mimi napika pilao. Msishindwe kama mengia kwa Waislamu. Kisha weka foil yako juu, wekelea hivyo tu na mastingo, alafu ingiza daga hivi, ucheki kama imekauka ama iko wet. So kisha weka foil na funiko, ipatie time ikauke mos, wacha tusiki ukweli hapa. You cook pilau, this looks like a pilau from egg, from a restaurant. You know I cook with love. Yes. Enjoy. Like in handmade, made with love. Yes. And enjoy. I don't like eating a lot. For real? The truth. It's not acting. Tell me the truth. It is the truth. Nice.